Okay, mwebale nyo kuwanga mtu kubelida, nze wa so Emmanuel. Obuchara full figure, okuvalu ya va mamu people power. Ndo uzobla mbuate lida. Akafanya kukula ba keko mchalo yu. Nga atanso kubala muku sente. Yava mbula mbu kubela yala. Na afuka loaded. Ono, mchakali hitimeko ono. Ya imbako, okima ni kugana. Bukwa gana, na anonya wa ino kuja. Na manyati katana kuogela nyo. Insema nyeti jari no kufuna walia. Era yono yomu kubabu kilo msinde guwa people power. Guwa jawa ne msinde. Bili kumina msafu, bili kumina mnana au. Na agubela makati. Ya na agubile bikoni na aguluani ya mbele yonesubuka. Just mubanga tono. Bo alwana na alwana na alwana. Obavu wamu suka ko. Eri people power. Kubanga tiba muwanga sete. Nechi lala. Mibali balonda bando chiku mwana na magendo kule mbele guwa. Agwa magendo kule mbele people power mu Uganda. Ono full figure tebamu sako. Bajolo senyo nyi ne bobi na wadala. Baga mati ono full figure. But they don't deal with hooligans. Bamu ita hooligan. Inti tiba qualifying na mutunga full figure kona na ye. So. Ni wala ngaba ino mungu ba. Full figure ono. Yanonya weye kuwata. Mune ya mbuleta kuchibuga. Manjiduwa nga kathani kusasira guya yavu menyo. Ya muta asa. Na mujamu naku. Na mga jamu kutualeke kwa mkulembezo yuguanga. Eyo. Jiafuri lo gufo guwe baga mati ya yewa. Wadeyo wa gamati Museveni ya iwa okubanga mbuba presidential advisor kusonga za ghetto ye bucha maani na abadala abave tolode ni babifuna before of course babifuna wala yukula mbuwa chuka kubaya kula ni office ya wamusa body side za kwa wikatwe waku ngani za bavuka mbuna nongiza kubanga tunde njiri ya bavuko kusupportinga NRM moshegena so ona kasente kala yukakaze kubanga okuvalo ya ingile NRM wituichu semuko ya funa kumotoka. Ina kuzalea mifo ya bei senta wana bando na bando wanti uzilaba zizo wetane tanomoka wabuga tagata mbulinga milioni inga asatu ya zikutezo nazi ya zinyuezeza chile kuzumula musibu bi elobu wafalaika ya mufamu elachi mbibili omuri ya ozachimu ze ni mga gaze jina sente ebintu webito lakulu sagana yungani ilabia biyogende juzi ya tulima mbuchitawe ya fa simanya ya fila mnutalu ate juzi na mana hatu gama simanya ya banjebi wangu nukuli na mazima ngeshitufi chita wali wali na tete wabira. Kale yoyo nenga. Sene za mtabula yogele vita kuataga ina kuzino. Wadenga zo kuzifu na hazifunye. Alistede. Akulane mini mji muofisa waji muofisa ya chiti babu chimuchi listede. Tusha inachomu gamu mchala full figure. So chamanyi tukolida kufuna chichisinga. Kastawa funa senti.